Karibu Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Shindano la kumsaka mrembo wa dunia mwaka 2018 muda huu linaendelea huko nchini China, na hizi ndizo nchi ambazo warembo wake wameingia tano bora: Mexico, Thailand, Jamaica, Uganda, Belarus, huku Mtanzania Queen Elizabeth akiwa ametoka kwenye hatua za awali kabisa.